Poa sana kaka, mambo? That is why. This is a very small thing. There are other roads they can follow.
This is a very small road. You can divert traffic, but you cannot divert school fees. You cannot divert hunger. You cannot divert the livelihoods of Kenyans. You cannot divert fuel, but traffic you can divert. Where am I talking about? Ya, mpaka traffic akarudi. We, hii ni fire. Mama yao. Pole mkubwa. Samani. Hapo. Samani mkubwa lakini. Tusamee tu. Aliletea shida. Sisi na tuamini. Karibu moja. Moja ameshinda. Shuks, mama, smile, wait, what about that to the end? Mama, up a bus. Thank you.
wameatoa watu. Nani flag hapo ndizo wanapenda kambwembo pia. Simona watu ulizi. That has arrested Eric Omondi. Here it is. We are following the car till we see where Eric Omondi will be taken to. Twende, go song. Mambo ni mengi masando hakuna. Sorry. Angle menipia ni sawa kabisa.
Twende. Huh?